Unajua Neema, mimi binafsi kuna vitu ambavyo nataka nijaribu kukueleza, kwa sababu binafsi ukizingatia kwanza wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja, alikadhalika wazazi wetu ni marafiki, tunafahamiana. Lakini kuna vitu ambavyo nimevisikia kuhusu wewe, yaani vimenifanya hadi nijisikie vibaya, ni vitu vya ajabu sana. Vitu gani? Kiukweli kitu ambacho mimi sijapendezwa nacho ni skendo za kwamba unadanga. Nemani ni aibu, ni aibu. Hata niliposikia watu wameniambia nikashangaa, kwa nini Neema unadanga? Neema, kwa nini udange? Kwa hiyo ungekuwa mtu wa kudanga kiasi kwamba mpaka jamii nzima inajua wewe ni mdangaji, kiasi kwamba mpaka watu wanakusema vibaya. Hivyo ndio mtani wewe, maneno yako ulivyo, skendo zako zipo samba. Nisikilize mimi, samahani. Huyu, yeye anachokusema ni kweli. Anachosema watu hata wewe hapo unachosema ni kweli kabisa. Sikatai. Kama ulivyosema mimi na rafiki yangu tangu kitambo, na siwezi kukuficha hivi. Kwanza nikushukuru tu kwa kunionea huruma na kunijali kama hivi. Gwiji, mimi nafanya hichi kitu sio kama napenda mimi. Sipendi Gwiji. Unajua unaumia kama mtu wangu wa karibu na unanijali mimi. Ila sio kama napenda Gwiji, sipendi mimi. Sasa shida nini? Neema, shida nini sasa? Hasa kubwa ambayo inakufanyia udani. Gwiji, nina shida nyingi tu. Sio moja, wala sio mbili, wala sio tatu. Shida hizo ni shida gani Neema, kiasi kwamba ushindwe mpaka uamue kudanga? Shida hizo ni shida zipi? Ni shida nyingi zinazonikabili mimi. Alafu ukiangalia sina kazi. Nipo tu hapa mjini nahangaika. Ila kwa sasa hivi shida iliyonikaba kabisa. Ndio ni kama ni kabisa mbaya, yani hata sijui nafanyani. Ni shida ya kuhusu kodi ya nyumba. Haya ni mateso. Kodi ya nyumba? Nadaiwa kodi ya nyumba kuiji. Nina hela chache tu hapa. Kana kama nilikuwa natamani nipate hata 30,000 niweze kuongezea hiyo hela. Niweze kumlipa baba mwenye nyumba hata kodi ya miezi miwili. Nashinda cha kufanya, sio kwamba nafanya hii kazi kwa kupenda, hapana. Mateso ya hatari haya. Sasa Neema, moja kwanza. Ina maana unataka kuniambia pamoja na kudanga kwako kote, bado tu hujapata hiyo kodi? Sijapata mimi. Nimepata kiasi tu. Ni kiasi kidogo tu kujia, ambacho hakikidhi haja. Hakikidhi kile kitu ambacho anahitaji mwenye nyumba. Unajua hata huko swala la kudanga, sio kazi kudanga tu. Yaani kazi ni kumpata hata mteja huyo, akusema unaende naye akupe. Haya ni mateso! Sijapata mtu, akusema hata niende naye hapo anipe hata shilingi 5,000. Ndio maana naangaika hivi. Nashindwa kuwa free nyumbani. Yaani imefikia kipindi Gwiji sasa hivi mpaka namkwepa mwenye nyumba. Kuogopa ile fedheha ambayo naipata kutoka kwa mwenye nyumba. Nasubiri alale usiku ndipo niingie, na muda wa kutoka huwa navizia pia kutoka. Nasema kwamba nafanya hivi kwa ajili kusema kwamba yeye ni kwamba napenda au nalizia kutoka moyoni, ni kwa sababu ya shinda tu. Sina amani kwa kweli. Naomba nisaidie. Mateso ya hatari haya. Sikiza nikwambie. Binafsi kama naona wewe kudanga umezoea. Naumisha danga sana, si ndio? Naumisha danga na watu tofauti tofauti, si ndio? Au uongo? Sasa angalia, hebu jaribu kuangalia. Kama umedanga na watu tofauti tofauti na mpaka leo bado shida tu haziishi. Mimi ni kwa naomba nikushauri kitu. Nashukuru. Nitashukuru sana. Mimi naona kitakuwa bora kuliko hicho unachokifanya. Nitashukuru sana huyu. Nitashukuru. Sasa hivyo hivyo, si umesema kwamba mwenye nyumba ndo anayekusumbua sana? Sana, sana. Na ndo anayekupa karaha? Ndiyo. Sasa, Neema sikiliza. Mimi binafsi naona nina msaada naweza kukusaidia. Kuna jambo nataka nikushauri. Tashukuru sana, tashukuru. Yamkini unapenda kudanga au haupendi kudanga. Lakini, kuliko hizi fedhea ambazo unazipata, umedanga sana lakini bado hakuna faida yoyote, haionekani kitu chochote, mpaka sasa hivi bado shida zimejaa, unadaiwa kodi. Mimi binafsi ninaona ni bora ungemdangia huyo huyo mwenye nyumba. Gwiji, ni mdangie mwenye nyumba? Ndio. Mimi ni heri kabisa umdangie huyo huyo. Kwa sababu mimi sioni sababu ya kuendelea kudanga na mtu kumtukuti mara juma, asumani, sijui jioni, sijui nani. Lakini mwisho wa siku pia bado ya yenyewe bado huna. Sasa si bora umdangie huyo mwenye nyumba? Kwa sababu mimi najua ukim
kudangia mwenye nyumba. Ina maana swala la kodi itakuwa limeisha hapo. Utakuwa kuna haja kudaiwa mambo ya kodi. Kwa sababu wewe unajiuliza, unadanga na watu zaidi ya watatu, wanne, si watano, lakini na bado tu hiyo kodi hujapata mpaka sasa unahangaika tena. Haya ni mateso. Sasa wewe ukimdangia mwenye nyumba itakuwa afadhali. Kwa sababu sitakuwa danga lako. Hata kudai tena kodi na atakuwa ni mtu mmoja. Hii imeenda kabisa. Wewe angalia sasa hivi unadanga na watu kibao kwa ajili tu upate kodi na upate. Sasa ukimdangia mwenye nyumba sitakuwa rahisi. Tena mimi na mimi sitakuwa mtelemko tu. Una kama unadanga na watu kibao hata waeleweki, watu hawana mbele wala nyuma, mwisho wa siku bado shida hazikuishi na bado unang'ang'ana nao. Mdangie wewe mwenye nyumba. Danga tu na mwenye nyumba mambo yaishe. Mimi naona hivyo tu. Alafu utaniambia. Maisha mpaka lini haya jamaa?